Mimi naitwa Esther Koske, kutoka Kabng'etuny Society. Hapa ni kwangu, nimewalewa, niko na watoto. Na tuko na chama ya wanawake inaitwa Women in Coffee Association Group. Tangu tuform hii chama ya Kabng'etuny Women in Coffee Association, tumepata kupitia bidii ya huyu chairman wa Kabng'etuny Society, ameweza kutusaidia kuandika proposal, alafu tukapata kusaidika, tukapatiwa hii mambo ya biogas. Na tangu tupewe, mpaka sasa tuko na akina mama 42 ambao wamepata hii biogas na wanatumia, na tumefurahia sana. Kwa majina naitwa Grace Marite, niko na watoto wa saba, vijana tatu, wasichana nne. Kwa biogas ambaye wa Fairtrade ametusaidia kabisa, kazi amekuwa rahisi sana, napika chai haraka, nitoke kwa watoto waende shule, hata nami nitoke niende kazini. Ninashukuru Fairtrade kwa maana hata amenisaidia hata kutafuta kuni. Sitafuti kuni, siharibu environment ya inji. Kazi ya biogas ako na kazi nyingi, hata ninaweza kupata mbolea kupeleka kwa kahawa. Tena amenisaidia kwa njia mingi sana, hata wakati nilikuwa natumia kuni, macho ilikuwa nauma mimi, na wakati huu macho haumi mimi, kwa maana moshi, hakuna moshi kwa biogas. Tunashukuru hawa wazee wetu kwa sababu wameweza kutupea, na tumeona tumefaidika. Na ninahimiza wale wazee wengine ambao hawajapatia bibi zao miche, wawapatie ili pia au wasaidike kama sisi, maana tunafurahia kabisa. My name is Samson Kiprono Koske. I'm a farmer and also before you is also my wife, Mrs. Esther Chemutai Koske, whom I have also introduced and empowered her to be as a farmer like myself. Everything here is empowered to her. She maintains this farm, picks a coffee on her own. She is registered as a member of the cooperative society. Where the money comes, she goes for her money. The benefits that we as we have seen as of today is, one, they are able to be recognized as a farmer. They don't have to depend, she doesn't have to depend on me on small items all the time. Mzee, bring this, bring with the soap, doing this and this. And on my side, it gives me a challenge, because she doesn't have to beat me on production per tree. It gives us a motivation of working even further, hard. So, ikiwezekana tukipata a bias, ready bias, we will really appreciate. Wanunue hii wakina mama na wata boost their morale of doing this coffee. Yeah. Wegu mami ya, wegu ngongo ibaba. Wegu ngongo kesi.